Baba de Baba Sma Popula Lila. Leo tena katika lile lile sio jingine ni duka la Dullizo Montan. Unaelewa? Huyu ni mwamba afu ni mshikaji ambaye anaitsonga kibabe. Sasa hivi ndio inaenda mjini. Bila yeye watu hivi kama wana boom barapo afu atakuwa nakaa anatulia. Na kipindiki tunaenda kwenye world ambazo zitakuja kufanyika hapa Zanzibar. Simenelewa inaitwa Zanzibar International Music Award. Kwa inakuja. So nadhani ni mwamba kaamua kufanya zile target kama za kibabe. Hivi mradi kuweza kutengeneza vitu vikali na kila kitu kinakuwa kinasimama vile ambavyo inavyokuwa. Baba de Baba Popula Lila, Baba Prince Ivani, nikasema acha nifunge safari mpaka kwa Dullizo Montan. Ili ni duka lake one time tulishakuja hivi, lakini leo tumerudi tena kutokana na hit song aliweza kuepo nayo. Mzigo unaitwa Kolo. Mzee kauachia na umetoka na umebamba vibaya vibaya. Mimi ni nani? Nikasema acha nifunge kambi ili mlete aweze kujua mengi sana. Tuko dukani kwake, kuna mengi vivaro kama vyote kina dada, kina kaka na wengineo. Wanavaa wanapendeza watoto wa mjini. Wao wanachelewa nini? Huyu ndio mwamba mbaye aliwavalisha wasanii wote wa Zanzibar showcase na wakavaa wakapendeza. Wao wanachelewaje? Hizi swaga unazoziona zinang'aa na pendeza hivi, basi duka lake ndio linahusika kidesign hapo. Oya, twenzetu mwanangu tukajitepirika mji utojue. Njoo zako ndichi. Dullizo Montan, Montan, hey bwana, kama kwaje? Kama kawa mwanangu. Leta maneno ndugu yangu. Michakato nasema unaona mali mpya. Yeah, kweli kweli kweli. Michakato mingi. Yeah, michakato tunapambana nayo kila siku hatukuchi yani. Hatulali. Yeah. Mtafutaje na kuwa halali bro. Nakubali, nakubali. Mzee umeamua kuachia dude? Ah, hamna, kwa sababu unajua mpaka nafanya kitu kama hicho ni uwezo pia wa mtu sio. Yeah. Na nilisema kwamba hii miezi ambayo iliyobaki waniachie mziki wangu kwa sababu wanaimba lakini hawajui wanachokiimba wao. Wanaimba lakini hawajui wanachokiimba. Wanaimba lakini hawajui wanachokiimba. Kwa mbe hii miezi ambayo imebaki ni yangu mimi na imeenda vile vile tu. Namshukuru Mungu. It's on Kolo. Ilikuwaje story? Nilikuwa ni ya kweli humu ndani demo na kuita Kolo au tuliamua tukutengeneza hit song mradi iende mjini kama zile ngoma nyingine zinavyotengenezwa bro? Yaani mimi niseme ukweli, ninachokiimba katika uwezo wangu mimi naimba kitu ambacho kinanitokezea ni kweli, na ninachokiimba naimba ambavyo najizungumzia mimi mwenyewe, lakini nashukuru kwamba yani ninachokiimba kila mtu kinakuwa kinamgusa, kinamfanya akae alie kwa sababu unaona da tunapitia mengi bro. Mimi najua ni mtu ambaye wewe wakulalamika sana na ni mtu ambaye huaga unaumizwa sana kwenye mapenzi. Sijui shida ni nini, si kuna siri gani ndani yake mzee? Mbona kama unakuwa unatuficha ficha hivi? Hapana, unajua shida sisi wasanii mara nyingi tunaonekana ni watu ambao tunapenda sana mademu. Lakini hawajui kwamba msanii ni mtu tu wa kawaida pia naye. Kwa hiyo wanapoona pengine umetoa nyimbo, kuna dada wingi wamekuja wamejisnap, wamefanya hivi, kwa ule mtu ambaye uko naye anakuwa na wasiwasi na wewe, muda mwingine anakaa na kufikiria vibaya, anakuazia mabaya. Kwa hiyo sisi kama wasanii natakiwa sometime mnatoka mtupe nafasi ya kutuamini. Sio kila msanii ambaye anatengeneza mziki kwamba ni muuni, hapana. Mziki ni kazi kama kazi nyingine. Bwana anaongea Dullizo Montan anasema mziki kazi kama kazi nyingine. Heshima lazima irudi na ikae pale pale inavyokuwa inatakiwa. Au vipi? Yeah. Unajua ni wengi sana hawajiamini kama ingoma imeenda. Na nimekuja kuona ma Snapchat ya kutosha, nimekuja kuona huko katika ma TikTok watoto wa kike wanaimba sana. Yeah. Na ngoma imeenda. Kama leo kuna posti moja uliposti mwana dada hivi yani kava kitu fulani hivi kaza yee huu nyama unaenda. Ilikuwaje ngoma mpaka wadada imewagusa kiasi hiki? Unajua maisha ambayo tunaishi sisi Tanzania, tunaishi maisha ambayo mara nyingi tupo ndani ya mapenzi kuliko kitu chochote. Lakini ukizungumzia mapenzi si kama mapenzi tu ya kumpenda mwanamke au mwanaume. Yani hata kama una rafiki ambaye upo naye karibu, mwisho wa siku akafariki, mwisho wa siku akaondoka mbele yako, mwisho wa siku haumuoni mbele yako, kwa ni kitu ambacho kinazungumzia pia. Kwa hiyo hata kama utakao utasikiliza ile nyimbo kwa utulivu, kinakuwa kinalenga vitu vingi sana, na nyimbo moja ambayo inahisia sana kwa sababu mpaka Alikiba ameappreciate mziki wangu Zanzibar na akanambia wewe ni king Zanzibar ingawa ni young. Basi sio jambo dogo bro, ni jambo kubwa zaidi mwanangu. Nanipa surprise mpaka Alikiba amekubali. Kolo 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 wanamuita wewe ni Kolo. Yeah, Kolo ni mtu ambaye mshamba. Kolo ni mtu ambaye yani ni mtu ambaye hata kama anahudumikia kwa mwanamke anaonekana zero tu. Ndio ndo mtu ambaye ni Kolo.
Bwana, ngoma itakuwa lazima ende viral sana kutokana na homo ndani vitu ambavyo ulivyovifanya. Ni nyimbo moja inahisia sana. Na umeelezea maisha kama ni maisha harisia. Mtu akiweza kusikiliza anajua ni kweli. Wanaume wengi sana waga na teso sometime kwenye mapenzi, yeah. Na kweli ukasema acha tuguse nao ili mradi maisha, yeah, yaende vile ambavyo inavyokuwa. Yeah. Lakini hapo kuna issue moja ambayo ipo kuhusiana na Masara Zanzibar International Music Award. Hii, yeah, vipi na uko upande wako, nizungumziaje bro? Yani hii kiukweli ni kitu kizuri ambacho umekifanya sasa hivi, kwa sababu ni muda ambao nakumbuka ni zamani sana kwenye hizi tunzo kutoka. Kwa naamini viongozi pia wamefanya kitu kizuri, kwa sababu ili zitolewe tunzo na ajulikane msanii mzuri, na wenye heshima, kwa sababu tuzo ni heshima. Kwa hiyo si kitu kibaya kukieka hichi, ni kitu kizuri sana, na ndio kitakufanya yani at least watu wapate kushindana kimziki. Haijalishi kwamba kuweka tuzo ndio kufanya mziki utakuwa mkubwa kwetu, hapana, kwa sababu tuzo ni heshima. Mziki kuwa mkubwa ni kupambana na kujitolea na kujituma. Unapata riski bro. Au vipi? Hilo ni jambo kubwa zaidi. Lakini kuna rumors za watu kwamba kila siku wanakopo watu ni wale wale, wanakuwa wanashinda wao wao tu. Hii ya safari unaionaje, kama itakuwa ina utofauti fulani hivi? Yani unajua mpaka kuna kiwango ambacho watu wanakuwa ni wao wao, ni wale wale. Mimi kuna kitu huu muziki nimeugundua sana hapa Zanzibar. Unajua hapa kwetu kuna fitina nyingi. Na pia naweza nikasema kiupande mmoja ambao wamepata nafasi ambao kwa kuangalia wasanii, wanatakiwa pia waangalie mpaka ambao tayari wako mbali ya mziki, ambao hawapo karibu na wao hapa Zanzibar pia, kwa sababu Zanzibar kuna wasanii chini ambao wanafika, mimi ninawajua tu wanafika 200. Lakini ambao wao hao 200, lakini ambao wasanii ambao kwenye 200 wanaojulikana Zanzibar ni wasanii kama 9 tu, ambao unajua hawa ni wasanii ambao wanajulikana kwa official, lakini wanafika 200 hapa. Eh bwana. Sasa shida ni nini? Kwa nini hawajulikani hao wengine? Kwa sababu moja, unajua inapotokea nafasi viongozi sometime au naweza nikasema ambao wamepewa nafasi ya mziki wanakuwa na teua wale kwa wale, hawaangalia ambao tayari kuna watu wanafanya vizuri, kuna watu wanapambana na wanawaona na tunawaona. Lakini inakuja hii kwamba mtu anachaguliwa huyu kila siku huyu, na huyu anachaguliwa hana hata kimoja ambacho anakifanya, na haoneshi ule uwezo wa kusema mimi ni msanii nafanya kitu kikubwa, nafanya kitu ambacho mimi kitamfanya shabiki ajue kama mimi ni zaidi ya msanii. Okay. Ni kwa nini hizi tuhuma zinakuwepo zinarudi kwa wale ambao waandaji au tunasema ni wale wale viongozi ambao wanausimamia muziki, kwamba kuwatangua watu ni wale wale kila siku na hakuna kitu chochote wanachukua na kifanya kwenye huu muziki? Sometimes kuna wengine hawajatoa hit song, hawajatoa ngoma kabisa, lakini tunaona wanapelekwa front line. Shida inakuwa ni nini? Kwa sababu walikuwa ni ma legend long time walifanya hizo kazi, au ni mradi tu nao wawepo waweze kupata yale maokoto mzee? Yeah, unajua kitu ambacho umezungumza, kitu ambacho ni kizuri sana, na mimi nataka nikujibu vizuri sana. Yeah. Unajua umemkuta msanii ambaye ni legend, kapewa ile tunzo na hakustahili kupewa ile tunzo. Akasema hakuna msanii hata mmoja bro ambaye anaweza kunishulisha mimi. Okay. Na hakuna msanii hata mmoja ambaye katengeneza hit song huu mwaka ya kuifunika ngoma yangu mimi kolo. Hapana, nisema ukweli. Eh bwana. Yaani really kabisa hapana. Na kama ipo basi natamani nione. Hakuna. Kweli ni ngoma na ngoma imeenda. Anajiita Zenji Boy. Alizungumza, wacha ni nukuu. Anasema wasanii wa Zenji sio kama hatupendani. Ni njaa tu zinatusumbua. Hii kauli wewe unaiongezea nyama gani au unaizungumzaje ukiwa kama msanii? Unajua mimi kitu ambacho nitawaambia wasanii wenzangu, unajua mziki ni biashara na mziki una nafasi. Kila mmoja anakuwa na nafasi yake, na pia kuna kitu kinaitwa kuna kuchoka katika game. Yeah. Lakini sasa kiupande mmoja wasanii wengi wanapenda sana kutegemea mziki. Okay. Unapotegemea mziki kusema wewe ni superstar, umekaa ndani unasubiri show tu, kiupande mmoja bro, kama hujajitoa ukapambana na ukatafuta japo kibiashara chako kidogo tu kila siku, yani unapata 500 shilingi 1000 ni nini, hata kama wewe unasema ni brand, unaweza kumtuma mtu bro akakaa pia, lakini unategemea show kweli inakuwa ni ngumu mzee. Dogo ni ngumu, ni lazima wewe mwenyewe pia ujiongeze, kwa sababu kwa ida mziki kama una pesa bro sasa hivi hauendi kabisa, hauendi. Yani nakwambia kweli, mziki kama una pesa uendi, hauendi. Unaweza ukakaa kila siku kaona imba tu, kwa sababu kuna tangazaji wanatakiwa pia wapate kitu. Yeah. Pia kuna wa timu gani wanatakiwa share nyimbo, kuna vitu vitofauti tofauti, yani wanatakiwa pia uwekeze bro. Yeah. Lazima uwe na vitu vidogo vidogo ambavyo vikuongezee pesa pia.
Hili ni jambo kubwa zaidi. Mimi na fry kusikia hivyo. Lakini umesikia kwamba msanii mwenzako anaitwa The Brain yuko hospitali, alikuwa yuko maututi ICU. Hii taarifa nao pia uleza kuipata na vipi? Jitihada gani kama msanii, na pia umemsikia msanii mwenzako kwamba alipata tatizo kama hilo mpaka waziri pia aliweza kuhusika pale. Kwa upande wako, na jitihada yote uleza kuifanya mzee? Kwa upande wangu mpaka sasa hivi sitaki kuwa mnafiki. Nimesikia leo kama ya tatu nimesikia. Na wakati huo mimi naambiwa niko zangu da, nilienda kuchukua mzigo hapa dukani kwangu. Na hii leo ambapo wewe umekuja hapa, leo ndo nimesema saa 10 nataka niende. Lakini kipande mmoja nimeumia sana kwa sababu ule ni nusu wa ndugu yangu. Alafu yani ni ndugu yangu kabisa. Chimbuko lake ndo chimbuko langu mimi. Au vipi? Pemba moja. Bana. Mimi na fry zaidi nazidi kuenjoy kinoma noma kuweza kuona nini ambacho kinachokuwa kinaendelea. Lakini tunataka tupate siri mzee. Duka tulilizungumzia mwanzo. Lakini kwa nini linazidi kushine kila siku na mambo yanazidi kuwa ni mazuri? Tuseme kwamba zile interview tulizofanya, show ambazo unazoifanya, mambo yanavyozidi kuwa, ndio tunazidi kupata mabebe wa kutosha kuja kununua nguo za kutosha, washikaji, wasanii kwa ujumla. Unajua mimi nikwambie kitu kimoja. Mimi Montana kama Montana. Mimi kwanza kaida yangu na kwa katika kazi na kwa napenda sana nifanye kazi, na pia naamini kitu ambacho kinanipa riski na kwa nakeka mbele sana kwenye maisha yangu. Kwa hiyo ninapofanya kitu, kwa mfano umepata show, pesa yangu hiyo hiyo sometime naweza nikaitia mzigo mundani, na vile vile imekuwa hata hiyo pesa show sasa hivi siweza kutumia tena kwenye mzigo. Pesa yangu dukani ndo nafanya biashara, nakula, naishi, nanunua kila kitu, nafanya vitu vyangu. Yaani nikasema pesa show siweza hata kuitumia sasa hivi. Na vile vile nashukuru sana mashabiki zangu wa mbali kwa mbali, wengine napelekea baadhi ya pisi kwa sababu hata kwa pisi sasa hivi nimekuwa nauza. Napelekea pisi za nguo na wateja wangu wanazidi kuja. Naweza nikasema ni upendo pia, kwa sababu mimi mwenyewe naishi na watu vizuri, sina skendo mbaya, sina maneno mabaya kwa watu. Kwa hiyo kila kitu ambacho kinakuja hivi pia na Mungu pia anakuwa anamuona mja wake anavyohangaika. Mtu yote anayepambana Mungu anakuwa huko pamoja na yeye. Bwana za ndani nilizozisikia mzee, kuna show kali kubwa inakuja kuanzia tarehe moja, kama show 7 hivi zinapigwa. Hizi rumors nilizozisikia kutoka kwa mashabiki zako zina ukweli ndani yake? Ya hizi show zina ukweli, ya zina ukweli ndani yake, kwamba yani nina show tarehe moja, tarehe mbili, tarehe tatu, tarehe nne, tarehe 15 mwisho wa mwezi pia na show. Na nitaleta tu fresh, wale watakuwa wageni rasmi, na Jumanne ya kesho kutwa naachia video ya kolo, kama kolo pia. Kwa hiyo kuna huu mwezi, mimi nishasema bro, huu mwezi ni wangu. Au vipi? Yani huu mwezi ni wangu. Mimi nishakwambia ujue, mimi kichwa changu kikiamua kitu basi kinakuwa kinafanya kweli. Kwa hiyo kabla kutoa hit song niliwaambia imbeni nyimbo zenu. Muda fulani ukifika basi nakuombeni nyimbo zenu muzifiche mbali. Au vipi? Wakanikatalia. Lakini nimeona ameachia nyimbo zao, lakini hazikuenda popote wala kuona, kwa sababu kwanza msanii, unajua unapotoa ngoma haijalishi wewe uzungumze maneno mengi, kitu kizuri kinaonekana. Mimi nishaona baadhi ya mastaa ambao wakubwa sina karibu nao, sina urafiki nao, ngoma yangu wanaicheza katika makaunti zao. Wengine ni comedy ambao wakubwa kina cha nani wale cheche nani si ndo la cheche wanajisnap, wala mimi sina hata karibu nao. So kitu kizuri bro hicho kinakuwa. Bwana mimi napenda sana, nazidi kufurahi ki design kama hii hapa. Nina mengi sana, unajua mimi mzee wa kufukunyua. Napokutana nayo huaga na yachapa vile ambavyo inavyokuwa. Lakini sio mbaya, wacha tupige na hii hapa, hii inakopo ni poa. Ni vipi ukaribu na wasanii wenzako ambao labda wanakuzunguka, au kuna washikaji ambao wanakuja labda bwana nataka tupige kazi, au kuna kazi labda mpya na msanii kutoka Dar es Salaam? Kwa sababu hivi katikati tulikuona mzee uko na wasanii wakubwa kina Nandi na wasanii wengine kibao katika show moja Vibelinenga. Sasa je, kuna hit song yoyote nyingine inakuja baadaye? Ipo, na pia ukizungumzia hit song naimba na mtu ambaye anapendwa pia Tanzania. Wewe. Lakini surprise hiyo. Kwa sababu unajua siwezi kuzungumza kila kitu nikakiacha wazi. Lakini naweza kusema ni surprise, lakini na ngoma mbili za sanii ambao wakubwa.
Yeah. Kwa tutegemee mazuri zaidi kutoka kwako. Yeah, mazuri tu, mazuri tu. Bwana, zungumza moja kwa moja na wadau ambao wanakuangalia kupitia Chap TV online, washikaji zako ambao wanafurahi zaidi, wanaenjoy akiweza kukuona ndani ya Chap TV, jitie pirika mji kujue muda huu. Yeah, jambo la kwanza shabiki zangu, kaka zangu, dada zangu, mimi nakupendeni sana mdogo wenu, kaka yenu, rafiki yenu, msanii wenu. Ninachokuombeni pia msichoke kunisupport na ninachokifanya naombeni mwe pamoja na mimi chochote kile, na pia mkiona nakosea basi akaunti zangu za mitandao mnazijua, mnaweza mkamtumia hata message mkanambia da Duli mbona unafanyia hivi, kwa sababu hakuna mtu mkamilifu kwenye hili sakata ambalo la kupambana au katika maisha, kila mmoja ana kasoro zake. Kwa hiyo mimi nakupendeni sana, naombeni sana support zenu, na pia naombeni hii ngoma izidi kuenda zaidi ya hapa. Au vipi? Eh bwana, asante sana, shukrani sana. Tumetoka kuongea na Dullizo Montan, baba telling ndo anafanya kwa design kama hapa. Mimi namalizana naye hivi, tumekuja kumtembelea dukani kwake. Show nadhani umeweza kuziona, yani mishow kali, midude ya kubeng ya kutosha, lakini unyama mwingi ni mautupia kutoka hapa dukani kwake pia. Baba popular leader na maliza design kama hapa, na feel good kino manoma. Zidi kusubscribe, like, share, pia comment ya kibabe. Jitia pirika kujue mjini. Dullizo Montan ndo anaisimamia hii show. Tunaachaje kinoma? Eh bwana, nakupa mpango mzima. Nazidi kuenjoy. Kidesign kama hapa, wanangu anasema hivi. Jitia pirika kujue mjini. Ishi nao japokuwa sio ndugu zetu. Yeah.